Haleluya, mtu wa Mungu. Naleta ujumbe huu nikiwa nafahamu fika jumbe na maelezo mengi ambayo nimekuwa nikiyatoa tayari yameshaniweka kwenye mazingira ya mwanadamu wa hovyo zaidi, ama mwanadamu ambaye maelezo yake ni kama hutenganisha jamii. Kwa hiyo nafahamu ziko tafiti na wako baadhi ya watu wameendelea kunifanyia utafiti wa nani yuko nyuma yangu, nani anayenituma, na kwa nini jumbe ninazo ziweka wazi kwa wanadamu. Pengine amesema ni jumbe ambazo hakuna wahubiri tunaoona wanahubiri jumbe hizo. Yeye ni nani na kwa nini pengine katika maeneo mengi na maelezo mengi amethubutu kuongea vitu ambavyo hatujazoea kuona mhubiri akihubiri. Ukweli ulivyo, nimesimama mpaka hapa kwa sababu sehemu kubwa waliofanya utafiti na akili zao vizuri wameona vile ninavyoongea ni ukweli. Ni kweli, wanashtushwa tu na kujua mbona havizungumzwi, kwa sababu sehemu kubwa hususan wanasiasa na wanadamu wa kawaida, kitu cha kweli ni kile kinachozungumzwa na wengi au kufanywa na watu wengi. Lakini zaidi ya hayo, niseme hivi, kama vile mtu mmoja anamtaja kwa jina ambavyo amekuwa akisema kwamba Rais Magufuli akiguswa tu yeye atainuka kumtetea. Kama amethubutu ndugu Cyprian Msiba, kama amethubutu kujipambanua hivyo na kwamba kila atakayesimama kinyume cha Rais Magufuli atasimama kumtetea, amehatarisha maisha yake kwa kiwango gani? Ana ulinzi kwa sura gani? Yeye hayo wengine hatujui, lakini amejipambanua hivyo na ameendelea hivyo. Halikadhalika nimesema na nitazidi kusema, yeyote atakayemtumia Mungu visivyo, yeyote atakayetumia jina la Mungu, jina la Yesu, jina la kanisa visivyo, siku za kuishi kwangu bila kujalisha zitakuwa ni ngapi, nitamshughulikia vilivyo. Narudia tena, mtu atakayetumia kanisa, Mungu, Yesu Kristo, atakayemtumia visivyo, nitamshughulikia vilivyo. Hiyo sijiulize nani wako nyuma yangu, nani wananiunga mkono, wana nguvu kiasi gani katika serikali ya Tanzania au duniani. Wewe jua nitamshughulikia vilivyo. Leo ninaongea wazi wazi, na kama dini hii, dhehebu hili nitakalo litaja kama sio lililofanya hiki kitu, basi yanayofanya hiki kitu na yatendewe hivi. Kwa sababu kwa sehemu kubwa sina hata mtu ambaye anaweza kujisikia vizuri kwa karibu na mimi akanipa details kwa undani, lakini fununu kidogo nazo kuwa nimezipata. Na narudia tena kusema, sina hakika kwamba hii dini ninayoitaja hapa, hii dini kweli kuna kitu inafanya cha aina hii, kwa sababu sina mtu ambaye anajisikia raha, anaona ni yu salama akiwa karibu na mimi na akanipa taarifa za ndani kuhusiana na uharibifu unaoendelea mahali. Kwa hiyo ni taarifa tu ambazo naweza nikazipata hizo kwenye magazeti au kwenye vyombo vya habari ambavyo vingine vinaweza visiwe vya uhakika. Lakini kanisa linalojiita kanisa, dhehebu dini inayojiita dini na inatumia jina la Mungu au kanisa kama linashauri mahakamani, kama limepeleka kesi mahakamani, nasema hilo liondolewe kwenye orodha ya kinachoitwa kanisa. Liondolewe, liondolewe, lifutwe. Kama kuna mali yanasajiliwa kama makanisa, hilo lifutwe. Ila kama kuna mali yanasajiliwa kama chama, ndio maana nisema niwahi kutoa maelezo fulani kwamba kanisa sio chama. Kwa hiyo kama yamesajiliwa kama chama, ni halali ya chama kuleta fujo na vurugu hizo. Lakini kama lisajiliwa mahali kama kanisa, lisitambuliwe kama kanisa, aidha itambuliwe kama kilabu au chama. Natamka moja kwa moja, kanisa la EAGT, kama mmepeleka shauri yenu mahakamani kuhukumiana nani anastahili kuwa kiongozi, nani anastahili kuhodhi au kusimamia mali za kanisa, kama mmepelekana mahakamani, mahakama za ulimwengu, kama mmepelekana mahakamani, mahakama za ulimwengu, nyie sio kanisa, nyie ni chama. Na mnaweza mkaendelea na hilo shauri lenu, lakini msitambuliwe kama kanisa. Mnaogombania na mnaoshabikia na mlio chini, msitambuliwe kuwa kanisa, mtambuliwe kama chama cha EAGT. Sasa mnaweza mkatumia jina la Yesu, chama, amjasikia vyama vya siasa, chama cha ukombozi, chama cha utetezi, chama cha mapinduzi. Na nyinyi mnaweza mkajiita chama cha EAGT, sio kanisa la EAGT. Kama mmepeleka shauri mahakamani, na ndio maana mnavyoenda kusajili hivyo vyama, kuna mahali mnaandikiwa, andika hapa kama shauri kama mtatofautiana kupeleka kesi mahakamani, na nyinyi mnaandika. Narudia tena, kanisa la EAGT na lingine lolote linaloitwa kanisa, kama mmepeleka shauri lenu mahakamani ili kujua nani anastahili kuwa kiongozi, nani anastahili kusimamia mali au kuwasimamia watu, nasema kesi yenu muiondoe mara moja. Ama mamlaka zinazohusika, kama zinaamini tunafuata Biblia, zichunguze Biblia na kwa maandiko haya ninayoyasoma zichukue hatua ya kufuta usajili wenu kama kanisa, ziache usajili kama chama cha kijamii. Maandiko yafuatayo yanaongea yoyote atakayetumia Biblia hii, yoyote atakayetumia Biblia hii haruhusiwi kufanya haya. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Narudia tena, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ninasoma. Je, mtu wa kwenu akiwa anadaawa juu ya mwenzake, athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala sio mbele ya watakatifu? Au amjui kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya? Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa? Narudia mstari wa 4. Mistari yote ina nguvu, lakini rudia mstari wa 4. Basi basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwawaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa? Tofauti ndogo ndogo hazipingiki. Kutofautiana, kupingana ndio kupangana. Hakuna shida yote kuweka watu ambao wanaweza kawa naamua. Tofauti ndogo ndogo za waliojiingiza kwa siri, waliokuja tu watafute madaraka, watafute ukubwa, wapate mali na utajiri kupitia kukusanyika kwa watu. Hao panaweza pakawepo mahali pa kuhukumu, pa kuweka sawa. Lakini mtume Paulo anasema, je, mahakimu, wasimamizi, watu wa kukata hizo hukumu wawe ni wale ambao wamefanyika sio kitu katika kanisa? Wawe ni walevi, malaya, wapagani ndo wakahukumu mambo ya kanisa? Nani ana haki kusimamia hapa? Nani analinda katiba hapa? Nani amevunja katiba hapa? Tano, nasema hivyo nipate kuwatayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Kanisa la EAGT na kanisa linaloitwa kanisa linaloitwa kanisa popote lipo, hakuna mwenye hekima hata mmoja. Hakuna. Hekima ni Yesu mwenyewe. Hekima ni Mungu mwenyewe. Hekima ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Hakuna mlokole hata mmoja. Hakuna mwenye Roho Mtakatifu hata mmoja. Hakuna mwenye Mungu hata mmoja kwenu wote nyie. Nadhani nitatumia maneno ambayo liwalo na liwe. Lipi nimefanya, lipi nimetenda, limeniacha katika namna ya kuonekana nitakuwa salama. Lakini natumia maneno ambayo Biblia inayatumia hata kama hamjazoea kuyasoma na kuyachunguza. Mstari wa 6. Bali mwashtakiana ndugu kwa ndugu tena mbele ya wasioamini. Hamna mwenye Roho Mtakatifu. Yanapokuambia mwenye hekima kasome Mithali 8. Inazungumza hekima ndiyo iliyokuweka mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Ndiyo iliyokuwa stadi wa kazi. Ukija Yohana 1 mstari wa kwanza sema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hekima inayozungumzwa hapa ni hekima ya kimungu, hekima ya Mungu. Hakuna miongoni mwenu aliye na Yesu ndani. Hakuna miongoni mwenu aliyeokoka. Hakuna. Hakuna miongoni mwenu aliye na hekima. Hakuna. Hata mkashtakiane mbele ya wasioamini. Kisa majengo, kisa uaskofu. Ni mimi niliyechaguliwa, ni mimi ninayependwa. Hivi anayechagua ni watu ni Mungu. Anayechagua kuwa msimamizi wa watu ni Mungu. Kanisa, lini Yesu aliwaitisha wanafunzi wake akasema chagueni mtu ambaye nitajenga kanisa juu yake na milango ya kuzimu haitaliweza? Na walichagua Matendo ya Mitume, walichagua wanafunzi. Toka wamemchagua yule umemwona wapi? Na je, walimchagua kwa kiongozi? Walimchagua kuwa pati sehemu ya wanafunzi, akamilishe wale watu wanafunzi 12. Na je, alionekana wapi? Mpaka Yesu anakuja kusimamisha Paulo, anasema niliyezaliwa kana kwamba sio kwa wakati wake. Huyo ndiye amesimama kukamilisha ile orodha ya watu 12, ingawa ananena kiwazimu nazo sielewe kitu ninachoongea. Wapi Mungu alikaa na wana wa Israeli wamchague Musa? Wapi Mungu alikaa kumchagua Daudi? Leo hii mimi niliyechaguliwa, nimechaguliwa na watu. Nimechaguliwa na watu ambao yani sijui nitumie lugha, naweza kutumia lugha mkaenda mbali zaidi mkanitake kisheria. Mimi siwezi kuchagua kiongozi. Siwezi kuchagua kiongozi wa kuongoza watu wa Mungu. Siwezi. Na ndio maana nasema kosa hili sio kosa la viongozi wa juu, hata mlioko chini, hata mliopiga kula. Unachagua kiongozi, wewe nani? Nani ukachagua kiongozi? Kiongozi wa kuongoza kanisa la Mungu. Chagueni mwenyekiti. Mwenyekiti wa miradi. Unajua kanisani kunaweza kukawa na miradi fulani. Huko ndio chagueni mwenyekiti. Angalieni sifa za mtu mwenye uelewa mzuri. Mungu achagui mtu kwa sababu ya uelewa wako na elimu yako. Anachagua kwa sababu ya moyo uliopondeka, moyo ulionyenyekea. Anaangalia yeye, sio wanadamu wanavyoangalia. Mliochagua, uliochaguliwa, unayejishi unapendwa mpaka mnapeleka shauri mahakamani. Wote hamna mwenye hekima hata mmoja. Hamna mlokole hata mmoja. Hamna aliye na Yesu hata mmoja. Hamna. Sasa kwa nini mmesajiliwa kwa kanisa? Hakuna shida. Sajiliweni kwa chama. Chama ndio kinachopeleka mashauri yao mahakamani. Na kuna baadhi ya vyama nimesoma hata katiba zao zimekataa mtu kupeleka mahakamani. Mipira imekataa kupeleka mashauri mahakamani. Kanisa ndio likapeleke, na maandiko yako wazi. Niendelee kusoma hapa. Mstari wa 7. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashitakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Bali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, na hata za ndugu zenu. Hakuna matapeli duniani kama watu wanaoitwa maaskofu waliopenya penya wakasajili kwa kanisa. Na ndio maana kuna vitu fulani vimetengenezwa pengine kusajili kanisa, kitu ambacho ni neno la Mungu, ni kitu cha kusaidia, ni kazi ngumu. Wakati kutu unaenda kusajili kanisa, unaulizwa mahali utafanya nini, unaulizwa, sio unaulizwa kwa sura ambayo unaweza kaitolea ushahidi, kwa hiyo naomba lisichukuliwe hivi, lakini unaweza kaenda kusajili kanisa. Naona tu kabisa jicho linalokuangalia kwamba weka fungu fulani, wenzio wote wanaoweza kutoka mapema hapa huwa kuna kitu wanafanya. Na kuenda katika hali yote zikikutoka kwa sura hiyo, kila atakayekuja chini yako, halali yako, unamvuta kama unataka kumsaidia. Akianzisha mahali, akaruza mashamba, akauza ng'ombe, akajenga jengo, unamvizia tu mahali. Unakuja kuweka kitu fulani na geuza kitu. Akikataa kukiendea hicho kitu, umenyang'anya kitu chake. Umenyang'anya jengo lake, ufai. Kama afai, simuachie vitu vyake wewe. Simuachie wewe. Tapeli wewe, simuachie. Muachie. Si afadhali kudhulumiwa? Mimi ninayeongea hapa, mimi ni vigumu kujiunga kanisa na kujiunga kwenye kikosi kazi cha injili. Ni vigumu, lakini rahisi kutoka. Utatoka kama chooni. Vijana wangu wanaingia na wasaidia kwa gharama kubwa. Siku ya kutoka wanatoka kama chooni. Wameacha uchafu. Wananisema vyo vyote. Waulize, nani nimemnyang'anya nini? Zaidi wengine na vitu nilivyowaazima, sio nilivyowapa. Nilivyowaazima kwamba siku wakitoka au nikivihitaji nitavichukua. Nilivyowaazima waliondoka navyo, na niliona mazingira yalivyo nikivichukua. Wamekusudia kuanzia hapo mgogoro. Hivyo kwa nadra, vitu ambavyo niliwaazima, sio nilitoa sadaka. Kwa nadra hata ukitaka kuvishtaki hivyo, sababu lazima unaweza kuvishtaki. Lakini hata kushtaki. Sijajua sasa ndo sijaokoka. Lakini mimi ninachojua, si afadhali kudhulumiwa? Si afadhali kunyang'anywa? Yesu alisema anayekupiga kofi hili mgeuzie na upande huu. Anayekunyang'anya kanzu muachie na joho pia. Kuna mzee mmoja, nimekuheshimu na leo sikutaji, kwa sababu kazi yako uliyofanya ni nzuri katika Mungu. Lakini na wewe, watu wako chini yako kibabe, kidikteta, kwa sababu utanyang'anya majengo yao wakitoka. Na umeshanyang'anya baadhi ya majengo waliojaribu kutoka. Ninakuamuru kwa jina la Yesu ninayemtumikia, uliowanyang'anya majengo, kama hawajakuachia kwa hiari yao, wewe mzee, nakuheshimu na leo sikutaji. Na tutaka kukwenda mbele, ikiwa utaendelea kuongoza na kusimamia watu kidikteta, wala sio kwa namna unavyowafaa kwenye mioyo, nitakutaja, nitakushughulikia. Heshima yako itavunjwa chini kabisa, na utakuwa umeivunja mwenyewe, kwa sababu hujataka kutii amri halali ya mamlaka ya mbinguni. Na kuheshimu watu unawageuza kila unavyotaka. Leo unaweza ukatamka tamko hili ukasema ndo fundisho, ndo agizo. Kesho ukaleta tamko hili. Leo nawaambia hili tumekosea, kesho nawaambia lile sahihi. Unaweza ukatamka lolote, ukafanya lolote, alafu unawatishia na kuambia wewe ni masihi. Hawataki kukukosoa, hawataki kusema jambo baya juu yako. Yaani wewe umejiita ni mwanadamu mpole zaidi kuliko wote duniani. Wewe umejiita kwamba Mungu anaongea na wewe uso kwa uso. Wewe umejiita kwamba ni mkamilifu kuliko mwanadamu yoyote. Kwa sababu unapojiita masihi, hutaki kukosolewa. Mnasomaga andiko la Musa, ambapo Mungu alikuwa akiwaambia kina Miriam, lakini hamwangalii zile sifa ambazo Mungu anazitaja kwa nini Musa anaongea naye uso kwa uso. Unawatisha watu. Yaani unachua hata ukimsaidia mtu sio tafsiri utawala imani yake na maamuzi yake. Sasa unawatisha wasiseme baya, na ukitema una nguvu ya kupeleka mashauri mahakamani na kunyang'anya majengo yao, majengo ambayo wameuza ng'ombe zao, vitu vyao, mali zao, utu wao wakajenga. Leo kwa sababu ulipenya penya ukasajili kanisa kwenye mamlaka, kitu kinachoitwa kanisa, kwanza hilo sio kanisa. Kuongoza watu kidikteta sio kanisa. Na wewe mzee, na kuheshimu leo sikutaji. Naporusha kipindi hiki, najua anything can happen to me. Chochote kile chaweza kufanyika juu ya maisha yangu. Liwalo na liwe. Liwalo na liwe. Kanisa limezidi kufutwa. Nimewahi kumuuliza mwenye mamlaka mmoja, mnalionaje kaza tatu elewe cha kanisa? Ndio ni wahuni tu. Na ndio maana tumeweka mazingira magumu sana ya kusajili makanisa mengine, na kumbe wameweka mazingira magumu ya kusajili makanisa wakati huo wana vyama. Nataka ijulikane kama ni kanisa, fuateni Biblia. Kama hamfuati Biblia, mseme ondoeni kifungu chochote kinachoonyesha mtaongoza watu wa Mungu kwa kufuata Biblia. Tungeni makatiba na andikeni mavitabu vyenu yanayoonyesha kwamba nyie ni wezi tu na matapeli. Mmekusudia kuongoza vyama vyenu kwa kanuni zenu na taratibu zenu. Si afadhali kudhulumiwa? Narudi, si afadhali kudhulumiwa bali mwapeleka mashauri yenu kwa sio haki. Nikusomee maandiko mengine kidogo hapa. Nikusomee maandiko mengine kidogo katika Mathayo sura ya 20 mstari wa 25. Mathayo sura 20 mstari wa 25. Biblia inasema, lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Hatuongozi kwa kuchaguliwa, my dear. Hatuongozi watu kwa kuchaguliwa. Hatuongozi watu wa Mungu kwa kuchaguliwa. Tunaongoza watu wa Mungu kwa kuwatumikia. Mimi sehemu kubwa ya watoto wangu ninaowachunga, waliojiweka chini yangu ni wale na kuwasaidia. Wameona nilivyowatumikia. Wako watoto ambao walikuja hawana mbele wala nyuma juu ya maisha yao. Nimetoa pesa zangu mimi kuwasaidia. Wako mateja walikuwa wanakwenda kunywa dawa hospitalini, hawana pa kuanzia juu ya maisha yao. Nimetoa gharama zangu, nimejenga nyumba mimi. Ndio maana nasema big up Deo Lubala. Big up Deo Rubara. Nilikuwa chini yake, nilikuwa pamoja naye. Unajua wakati mwingine moja watu ambao elimu wanazitumia vizuri. Big up Deo Rubara. Sijajua huko mbele utaendeleaje. Moja kitu ambacho tulitofautiana ni misimamo hii na kusema haya ambayo aliyaita si hekima. Kitu ambacho nani aseme sasa wote tukinyamaza. Lakini najua ni kwa sababu ya hatari aliyokuwa naoni na nikabili, na pengine ingemkabili hata yeye. Na kaona si akapoteza maisha katika kitu ambacho hakijui thamani yake, hakijui maana yake. Lakini nyuma ya yote nasema big up Deo Rubara. Deo Rubara aligundua vitu hivi nimejenga kwa gharama zangu 100%. Wako watu mai kutoa mali zao kwa kupenda baada ya mimi kuwasaidia, lakini wengi wametoa katika picha ya kwamba mchungaji ameshatusaidia vitu vingi kuliko vitu tunavyoweza kufanya. Nimetoa pesa zangu, nimejenga vitu ambavyo unaweza ukaviona, nimenunua magari wanaona nimeyatumia kusaidia maisha yao. Nimehubiri injili kwa kujidhabihu na kujihatarisha kuhakikisha naingiza fahamu zilizowasaidia waweze kufanya mambo yaliyowaletea maendeleo. Na ndio maana baadaye hao watu wanakuwa radhi. Mimi ni miongoni mwa wahubiri ninayekemea sana uharibifu, nakemea sana uzembe, uvivu, ulegevu. Huyu mtu wa Mungu alipogundua tu kwamba mimi baadhi ya mambo nayo mimi ni kweli huwa siachi kusema, na akaona kwake atamletea hatari ya huduma yake, ya utu wake na heshima yake, aliamua kuniandikia barua kwamba Maria, tafuta njia nyingine. Hakunyang'anya hata kitu, kwa sababu ni ukweli hata angenyang'anya, ilikuwa anakula jasho la mtu bure. Bure. Anaona nilivyojidha. Leo hii kutawala mtu kuwa askofu ni vile ambavyo unawatishia nitanyang'anya majengo. Mimi ndo mimi. Mimi ndo mimi. Mimi ndo niliyechaguliwa. Mimi ndo nayependwa. Kwani kupendwa mpaka mpeleke mahakamani sasa? Kwani hivyo vimajina hivyo ukiondoka wewe, yani mtu anapiga hesabu, ni kwani niondoke mimi? Kwani mimi nikaanza sianza nyingine tu mila ko. Kwani shida gani? Kwani kuna nini nyuma hivyo vimajina? Mimi katika kuhubiri injili hii kuna jina tunalotumia, kikosi kazi cha injili. Task force ya mbinguni, kikosi kazi cha injili. Ni jina ambalo kwa sehemu kubwa baadhi ya wenye uelewa mdogo inakwenda kwamba ni jina la dunia hii. Kwa hiyo nyie wa injili msilitumie, ni jina la dunia hii. Kuna makanisa yanaitwa Jeshi la Wokovu. Nadhani jeshi ni jambo gumu kidogo kuliko kikosi kazi. Yenye kikosi kazi neno la Kiswahili cha kawaida kabisa linaweza likatumika na mtu yoyote. Kikosi, team, kikosi cha watu, kikosi kazi cha injili, tena mbele liko injili. Lakini tayari kuna vitu na shinikizo la nini mnachotaka kufanya ni kikundi cha kigaidi, pengine jina lisiwe kikosi. Mimi havina kazi. Kikosi kazi cha injili sio maandishi, ni ile hali ya ndani. Kama mimi ni task force, kama ni kikosi kazi, hata jina likifutwa bado kitabaki kikosi kazi. Kama wewe ni evangelisti, una uinjilisti ndani, hata usipoitwa kwa jina la mwinjilisti, ile kitu itaenda kufanya kazi. Kwa nini tu usione? Kama unapendwa, ondoka, nenda mali, anzisha miracle, au tu hiyo evangelistic miracle of miracle. Shida iko wapi? Si shida ni kutumia lugha ya Kiingereza tu ndio inayowasumbua. Na wewe uliyechaguliwa, nimechaguliwa, mimi ndo nimechaguliwa na nani? Na Mungu kupitia watu. Wapi alipitia watu? Na ndio maana nimejaribu kuongea watu wa Mungu, tuishauri serikali kwa nia njema. Kuna vitu wanaamua bila kujua. Wameamua tuchaguane baada ya miaka mitano, sijuba. Vitu wasipojua, tutafute hekima, busara, tuwafikishieje, tuwashauri. Kiongozi wa kanisa hachaguliwi na watu. Hachaguliwi. Hakuna muhula wa uongozi, wala wasaidizi wake hawachaguliwi, huteuliwa. Musa alikuwa na watu 600,000, sio nyie 20,000. Sio nyie 2,000. Alikuwa na watu 600,000. Hakuwa na mtu yoyote anayekaa naye kikao kuchagua au kuteua watu. Alishauriwa na mkwewe, akaenda akaweka wa makumi, wa mamia, wa maelfu wasimamie watu. Aliweka yeye Musa, yeye. Hakukaa na mtu. Ukisha kama umwamini kiongozi, mtu aliye mbele yako, jiondoe. Usianze kudai uchaguzi, katiba zezela uchaguzi, tunaenda mahakama ni uchaguzi. Nye ndo vipandikizi, nye mnaodai uchaguzi, nye ndo vipandikizi vya shetani. Mnajaribu kutumia udhaifu wa sheria. Mpendwa, tunaongozwa na mtu. Tunaongozwa na Mungu asiyeonekana, kwa kuamini, kwa imani. Baadaye tunajitisha chini ya mtu. Ebrania inasema, Ebrania 6 inasema, ikiwa mnataka kuwa walimu, fundishweni na mtu kwanza. Mambo ya kwanza, waangalieni waliowaongoza, igeni imani yao, waangalieni. Sio takeni na nyie kuwa maaskofu, na nyie kuwa viongozi, waangalieni, igeni imani yao. Katika Matendo ya Mitume hapa, hiyo kazi ya wenyekiti, kanisa kuwa na miradi, baadaye mnaanza kugongana na miradi. Hiyo kazi kweli wanatakiwa wachaguliwe watu ambao kidogo dunia imo, hawajui wito wao na maamuzi yao. Walichaguliwa kina Stefano hapa, waliachilia miradi wakaenda bado kwenye injili, wakafia kwenye injili. Sio wakafia mahakamani wanadai haki. Matendo ya Mitume 6. Matendo ya Mitume 6. Biblia inasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiunani juu ya Waebraania, kwa sababu wajane wao walisahaulika katika huduma ya kila siku. Utaendelea kusoma hapa mbele. Walikuwa wanalalamika juu ya chakula. Huyo anakula sana. Huyo sisi hatushibi. Waebrania wanashiba. Soma huku chini. Makomando wa Injili. Hawasembi ndio askofu vya kwangu. Wakasema jamaa sisi tuliitiwa neno, tuliitiwa Injili. Tuchague watu watakao simamia chakula hapa. Wakawachagua wanaosimamia chakula. Unajua kuna tofauti kubwa ya mwenyekiti na kiongozi wa kanisa, mtu aliyeitwa na Mungu. Mwenyekiti unaweza kaangalia mtu ambaye ana hesabu ziko vizuri, anajua kujumlisha na kutoa. Hazianga au angalie wito wa kimungu in search. Vinaangaliwa vitu vya aina. Kwa hiyo kanisa kama lina miradi ya pamoja, watu wanataka kufanya vitu kwa pamoja, hapo ndipo mchague wenye viti. Na wakigongana huko wamalize mambo yao huko huko. Hao ndo wakipelekana mahakamani. Ndio maana mtu kama umeitwa sawa sawa uweze kuwa kiongozi wa mali, wa kusimamia mali zinavyokwenda. Uwezi. Hawa kina Petro hao. Kina Petro. Hawasema mnataramika nini? Mali hatugawi vizuri chakula. Ngoja tuwachagulie watu. Watu wenyewe waliochaguliwa kina Stefano wamejaa Roho Mtakatifu. Wakaacha na mavyakula yale kule, wakaenda kuchapa Injili, wakafia Injili. Si wakafia mahakamani. EAGT, dini nyingine yoyote, ikiwa mmepeleka shauri mahakamani, ondoeni mara moja amri halali kutoka mbinguni. La sivyo ufutwe usajili kama kanisa. Na kama mnatumia kifungu chochote cha Biblia kuhalalisha chama chenu, ondoeni kwenye katiba yenu. Sauti ya mtu anayetengeneza njia jangwani, anayenyosha mapito nyikani. Palipo paruzwa patanyoshwa. Kila bonde litainuliwa na kila mlima utasawazishwa. Iwe kwa kuishi kwangu ama kwa wazo na nia yangu, hata nikiondolewa wakati wowote kwenye dunia hii mbovu, wazo hili litabaki linaishi na kuongea juu ya wanadamu hata Kristo ajapo. Amen.